Majina ni Faith Cheruti, kutoka shule ya upili ya Kaliet, Kericho County. Nilianza kukimbia steeplechase nikiwa shule. Nilianza kukimbia nikaona naweza kukimbia, niko na talenta. Nikapatana na coach, akanishika mkono, nikakuja kutrain. Nikafika the first time, nikaenda kukimbia kwa Kericho. Nilikuwa first year KMIT. Nikaenda kukimbia, nikafuzu, nikakuwa number one. Hapo nikarudi, tukakuja kutrain na coach. Coach akaona naweza kukimbia vizuri. Nikakuja kukimbia tena trials under 20. Nikakuwa number two. Nikarudi tena kuenda kujitayarisha wale under 20. Ndio nikakuja kuchukua bronze. Sasa ndio niliona mbio yangu ni steeplechase. Sikuwa ningejua, lakini kwa majaliwa ya Mungu tu, sikuwa hata ningejua juu ilikuwa the first time. Nikasema wacha nijaribu penye nitafika ni sawa, lakini ning'ang'ana. Tangu ni win bronze, nilienda kubadilisha mazoezi, nilienda kujifunza kuruka vizuri baria jinsi ilikuwa ningerukaga vizuri, na hapo sasa ndio nilimprove. Nikakuja kukimbia vizuri, nikakuja kukena glasi, hapo sasa nilikuwa nimekimbia vizuri, nikachukua namba 2. Nisikia sawa, nilifurahi kwa kukompiti na seniors na nikakuwa namba 2. Nikajisikia niko sawa. Niliona niende niimprove hapo, ng'ang'ane at least nikuje nichukue medal kwa wana under 20 this year, nichukue gold. Imenipatia motisha ni wazazi wangu. Kwangu ni kushukuru kwa tena juu amenisaidia mpaka hapa nimefika. Niye amenisaidia. Kocha wangu ni Bana Drono, naona nimeimprove this year juu last year ilikuwa my first race nikikompiti na kwa wale under 20, na nimeona improvement. Niliimprove juzi kwa nikichua kuruka, tisia nimechua kuruka, naona niliimprove sana. Nilikuwa nikistuka nilikuwa nikiwaona hao wa Ethiopians, huyu mwa 909, sasa nilikuwa nikiwaogopa, lakini nilikuwa nimeamua tu ikwe. Ilikuwa tu niende one way juu nilikuwa nikichua nikiwapeleka, labda wako na finishing kick. Sasa nikaamua ili nijiende wanikute huko mbele, nikaamua tu nikajiendea. Vile niliona nimeachilia, nimefungua hiyo gap yote, ikanipea tena nguvu. Nikasema sasa wacha nikimbie at least niige time. Naona kasi ingeenda, time ingekuwa chini. My first time kushinda gold, ndio nimefurahi sana juu nimeimprove kutoka bronze to gold. Nashukuru tu Mungu. Kenye ilikuwa ikinisumbua ni hiyo time ya Ethiopia 909, hiyo ilikuwa ikinisumbua, but nilikuwa nikitrain. Nikasema nilikuwa na 912, nikasema 909 sio mbali, naenda kuchikaza. Nikwenda kung'ang'ana kwa mazoezi. Nili kuna hiyo cross country, nili ning'ang'ane ninge world cross country. Niliona akina Faith wakikimbia, nikapenda kukimbia. Nilikuwa nikikimbia nikiwa shule, nikaanza sasa kuikimbia. Nilikuwa nikipenda hiyo mbia. In the next 10 years nitakuwa nimeimprove, nataka nikimbia kama Beatrice Chepkoech, nami nifunje hiyo world record in future.